بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، تمشكر الله سبحانه وتعالى وكل نعمة التي نعمشها كما وزن تخوفه ورمضان. Natumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie katika zile khairi ambazo kwamba tumeweza kufanya katika mwezi mtukufu kama huu na katika masiku yaliyobaki. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutimizie kwa khairi na atuwafikie kufanya mambo yenye kumridhisha yeye na atupe kabuli katika kuyafanya mambo kama hayo insha Allah ta'ala. Katika darasa yetu ya hadithi tumefika hadithi ya 23 katika hadithi au maneno mazito na mazuri na matukufu ambayo kwamba yametoka katika kanwa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie adabu pamoja na kuyasoma na kuyasikiza na kuyataamali na kuyazingatia maneno kama haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadithi ya 23 katika kitabu cha Al-Arba'in Nawawiyya asema al-Imam Nawawi an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari. Hadithi ilipokewa na Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يبدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها رواه مسلم. حديث كما هي لبكيوة نا سيدنا أبي مالك الحارث من حديث النويت وحديث جوامع الخير، يعني حديث لبسانة أين زخيري تفوت تفوت كبوة كبوة. Alipokea hadithi hii sahaba Abi Malik al-Harith bin Asim, na yasemekana jina lake ni Ka'ab ibn Asim al-Ash'ari. Ash'ari ni katika makabila aliyoko Yaman, kama vile Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari ni kabila la Ash'ariyin ambao kwamba liko Yemen. Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari sahaba mtukufu maarufu wa kutoka pande za Tihama al-Yaman رضي الله عنه وقال سبحانه وتعالى أمولي راضي إنما صحابة وت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدي رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه أسيما كبنزي نمتمي ومولى سبحانه وتعالى الطهور شطر الإيمان. الطهور شطر الإيمان. الطهور ننسو يا إيماني. Kama tunafahamu at-tuhur ina maana ya kuwa katika lugha ni kujitakasa, kujisafisha na kila aina ya uchafu. At-tuhur tatahara fulan, fulani amejitahirisha, amejisafisha. Na kujisafisha huku katika lugha, kwa maana ya lugha, ni mtu kujisafisha na kila aina ya uchafu, iwe ni uchafu ambao kwamba ni wajibu kuondoa, iwe ni uchafu ambao kwamba ni vizuri, ni sunna kuondoa. Almuhim, tahara katika maana ya lugha ni mtu kujisafisha na kila uchafu, uwe uchafu ule ni uchafu wa kilugha maana, ama uchafu wa kihisi, ama uchafu wa shar'an. Mathalan, sisi tufahamu kwa mtu tahara, mathalan kujisafisha kisheria ni mtu kujisafisha kutokana na najis. Amefanya haja ndogo, amefanya haja kubwa, akaenda akajitahirisha, ama ana haidhi akajitahirisha, kwa maana ameondoa kitu ambacho kwamba ni najisi katika sheria maarufu.
Ama kujitahirisha pia mtu kuenda kutawadha udhu ambao kwamba ni wa wajibu ama ni wa sunna ama kuoga jasho la janaba, yote hii yaingia kwa maana ya tahara, kujitahirisha. Lakini katika lugha maana yake ni pana zaidi. Mtu kuoga tu kwa sababu pengine ana jasho, kujitahirisha. Mtu kufuta mathalan akramakumullah kamasi ni kujitahirisha, ni kujisafisha. Mtu kujipaka manukato ni kujisafisha. Mtu kuondoa jasho katika mwili wake ni kujisafisha. Kwa hivyo kujisafisha ama kujitahirisha katika maana ya lugha ni pana zaidi kuliko kujitahirisha katika maana ya fiqhi. Kujitahirisha katika maana ya fiqhi ni mtu kuondoa hadathi ama kuondoa najisi katika nguo yake ama katika mwili wake ama katika sehemu ambapo kwamba atakuswali. Lakini katika lugha maana yake ni pana zaidi. Na pia katika lugha yaingia mtu kujisafisha na tabia chafu, mtu kujitakasa kama ana tabia ya hasad, ana tabia ya kibri, kujisafisha na zile tabia chafu kama hizo pia yaingia ni kuwa katika kujitahirisha na kujisafisha na kujitakasa na mambo ambayo kwamba ni machafu kama hayo. Kwa hivyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema at-tuhur shatrul iman, yawezekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amependelea maana ya tahara ya kilugha kwa kwamba ni zaidi kuliko maana ya kisheria ya fiqh. Kwa mtu kujisafisha ni nusu ya imani. Kwa nini? Kwa sababu katika imani ama katika dini ni aidha ufanye ama usifanye mawili. Yaani Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika taklifu yake imma kuna talabu fi'li ama talabu tark. Yaani imma ufanye, fanya kitu fulani, swali, funga, sema ukweli, toa sadaqa, yani ni matendo ambayo kama Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutaka ufanye. Ama katika dini ni matendo ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutaka usifanye. Ama kwa lugha nyingine makatazo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dini yetu ina maamrisho na ina makatazo. At-tahur, mtu kujitakasa, kuacha yale makatazo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa amewacha makatazo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio ikawa kuacha makatazo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nusu ya imani. Kwa sababu tunasema imani ima kufanya na kutofanya. Sasa wewe ukiacha yote ambayo kwamba umeambiwa usifanye, yani ukitofanya yale uliyoambiwa usifanye, utakuwa wewe umeingia katika at-tuhur. Kwa maana umeacha, umejisafisha na yote ambayo kwamba umeambiwa usifanye. Ndio kwa wewe ushatekeleza nusu ya imani, imebaki nusu ya pili, nao ni nusu ya iktisab, nusu ya kufanya. Maana dini yetu ni iktisab na ijtinab. Ima kutuma, kufanya, kwa kuswali, kutoa sadaqa, kufunga, kuenda hija, kusoma Qur'ani, ama kutofanya, kutosema urongo, kutozini, kutolewa, kuto, ambazo kwamba ni kuacha makatazo ya Mungu aliyoamrisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tuhuru shatrul iman. Kujisafisha na machafu, kujisafisha na kuacha makatazo ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza usifanye, hiyo tayari umefanya, umetekeleza nusu ya dini ama nusu ya imani. Kwa hivyo hiyo maana ya kwanza, kwa at-tuhuru shatrul iman. Maana nyingine ambayo kwamba yawezekana pia kusemwa kwa at-tuhuru shatrul iman, tufahamu kuwa imani inaweza kuja kwa maana ya swala. Imani, Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Hakuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuzipoteza na kuziacha swala zenu bila imani, hapa kwa maana ya swala. Kwa hivyo at-tuhuru shatrul iman, na tufahamu kuwa mtu kabla ya swala lazima ajisafishe, ajitahirishe kwa kutawadha, ama kama ana hadath, kama ana najisi aondoe. Kwa hivyo na shatr ina katika lugha inaweza kuja kwa maana ya nusu, shatr inaweza kuja kwa maana ya sehemu, na shatr pia inaweza kuwa kwa maana ya sharti. Kwa hivyo aliposema at-tuhur shatrul iman, kwa maana tahara, mtu kujisafi, kutawadha, kuondoa najisi, ni sharti ya swala. Na pia katika maana nyingine ambayo kwamba
tukiwa tumesema atuhur hapa tuseme ni kwa maana ya fiqhi, kwa mtu kutawadha udhu kwamba kwa sharia ikaweza kuwa atuhuru shatru al-iman, kwa maana atuhur kama al-wudu juz'un min al-iman, kwa mtu kutawadha ni katika mafungu ya imani, ambapo kwa mafungu ya imani ni mingi sana, lakini maana ambapo kwamba iko karibu zaidi na maana ambapo kwamba ni asah zaidi ni kuwa atuhur shatru al-iman, ni kuwa dini yetu ina maamrisho na ina makatazo. Mtu kufanya moja katika haya mawili atakuwa amefanya nusu ya imani. Kwa hivyo atuhuru ni kuacha makatazo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha makatazo ushatekeleza nusu ya dini yako. Iliyobaki ni kutuma. Na watuambia maulama kama Imam Al-Ghazali, al-ijtinab aula min al-iktisab. Mtu kuacha, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa tumesema ametupa maamrisho na makatazo. Ametuambia katika maamrisho tuswali, tufunge, tutoe sadaka. Katika makatazo ametuambia tusiwafanyie ubaya wazazi, tusilewe, tusizini wala yadh billahi min dhalik, tusiibe, tusidhani yale makatazo ambayo Mungu ametufanya. Je, bora ni mtu kuacha makatazo ama bora ni mtu kutuma yale maamrisho kufanya kutekeleza maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulama wasema al-ijtinab aula min al-iktisab. Kuacha makatazo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi kuliko kutuma. Kwa sababu ukiwa umeacha makatazo, wewe una yani huna deni unaodaiwa katika madhambi yako, una 00 madhambi. Kisha kutuma kufanya maamrisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya kadri unavyoweza wewe, tekeleza faradhi peke yake, tekeleza faradhi na sunna baadhi yake. Lakini si wewe utekeleza faradhi, utekeleza sunna, wafunga Alhamisi, Jumatatu, waswali qiyamul layl, waswali duha, waswali witri. Kisha ukija kuangalia katika makatazo pia, mashallah, astaghfirullah, mashallah, ni kuwa wewe pia waongoza katika kusema urongo, waongoza katika kula mali ya haramu, waongoza katika kuiba haki za watu, waongoza katika kudhulumu watu, itakuwa hujafanya inavyotakiwa kwa wewe kuepuka kwako na kuacha kwako umekuwa ni kwingi kuliko kutekeleza kwako. Kwa hivyo tusifanye kwa sisi tuswali, tuwafanye maamrisho, kisha upande wa pili tuharibu yale mazuri tunayoyafanya kwa kufanya makatazo ambayo kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika dini yake. Kwa hivyo atuhuru shatru al-iman, mtu kuacha makatazo ambayo kwamba amekatazwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nusu ya imani. Na tukisema atuhuru kwa maana ya udhu, udhu una sharti zake, mtu kutekeleza udhu kwa sharti zake na sunna zake na faradhi zake pia ni katika sehemu ya dini, sehemu ya imani ambayo kwamba ni tukufu. Na udhu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia al-wudu silahul mu'min, udhu ni silaha ya mtu mu'min. Mu'min atakaniwa kila wakati ajitunge kuwa ana udhu, asitembee bila udhu katika kila hali yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha mpaka wakati wa kulala, katika adabu za kulala ni mtu alale akiwa na udhu, mpaka tukaambiwa ambaye kwamba atakuwa atembea bila udhu ama yuko katika hali ya bila udhu kisha kikampata kitu, basi fala yalumanna illa nafsa. Yani ukiwa mtu yuko katika hali ya kuwa hana udhu kisha kikampata ubaya wote, shari yote, basi asijilaumu ila nafsi yake, kwa sababu shaambiwa udhu ni silaha. Baadhi ya watu wema hata wakija wakibishiwa mlango usiku ama kwa wakati wa kutisha, kwanza wakimbia kutawadha, kwa sababu wanaamini kuwa udhu ni silaha tosha. Kwa mtu akiwa ana tabia ya kutawadha ni silaha kwake yeye, ni kinga kwake yeye. Na fadhila za udhu tumeelezea katika dini ni nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, la yusbihu abdun alwudhu'a, yani kwa maana mwana yani mja hatofanya kutekeleza udhu wake kwa namna inavyotakiwa kwa sunna zake, isipokuwa inna ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ta'akhkhara, isipokuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote yalotangulia na yalobaki. Yani Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sababu za mtu kupata maghfira ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tuelekea katika kumi la maghfira, kumi la pili, ukikiwa ataka sababu za maghfira kuwa ni mwenye kufanya isbahul wudu, kuwa wewe watawadha ile ya faradhi na waongeza ziada. Umeambiwa kuosha mkono mpaka kwenye kisukusuku, wewe wapitisha miguu mpaka kwenye macho ya maguu, wewe waongeza.
umeambiwa uso mashikio mpaka mashikio yao waongeza ziada. Kwa hivyo ile kufanya isbab kupitisha kiasi ya faradhi katika udhu wako ni sababu ya wewe kupata maghfira ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika fadhila nyingine za udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, innal 'abda idha tawadda, hakika mja 'abda akitawadha, fatamadha akaskutua, basi adhaba Allahu bi kulli dhanbin asabahu bihi. Mola Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yote ambayo kwamba ameyafanya kwa mdomo wake. Fa idha stashaqa, akitia maji puani, adhaba Allahu bi kulli dhanbin asabahu bi anfihi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote ambayo kwamba ameyafanya kupitia pua yake. Ikiwa ameona mwanamke ampita na perfume akaifuatiliza ile harufu ambayo kwamba ni haramu yeye kuinusa, na ule mwanamke ni haramu kupaka, kisha akaja akatawadha, basi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi ambayo kwamba ameyafanya kwa pua yake. Faida ghasala wajhahu, akiosha uso wake katika udhu wake, pia Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi yake ambayo kwamba ameyafanya kwa uso wake. Faida ghasala yadayhi, akiosha mikono yake, vile vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi ambayo kwamba ameyafanya kupitia mikono. Kwa hivyo kila kiungo utakachokiosha katika udhu wako, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi uliyofanya kupitia kiungo kama kile. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mfano wa kutawadha na kufutiwa madhambi. Anasema, umeona mfano wa nyumba ambayo kwamba mtu apita katika mlango wake kila siku mara tano. Je, kutabaki uchafu mlangoni pale? Bila shaka hakutobaki uchafu. Basi ni vile vile hali ya muumini ambaye kwamba akiswali swala tano atatawadhi mara tano. Na wengine hutawadhi zaidi. Kila ukitawadhi zaidi, kila dhambi zako wapata kufutiwa. Na ulama watuambia, katika watu wema wasema kuwa yule ambaye kwamba atadumu kwa kila wakati anaudhu, basi ni sababu ya yeye kupata husnul khatima inda al-maut. Na ni sababu ya wakati anaotokwa roho, Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia wepesi, katika hali ya kutokwa roho yake. Kwa hivyo tufanye bidii kama Waislamu, kama waumini. Muislamu kila wakati awe na udhu. Mtume anatuambia, ukikasirika tawadha, ukiwa unataka kulala tawadha, ukiwa hata umefanya tendo la ndoa na mke wako umepata janaba, waona uvivu kuoga unataka kurejea kulala tawadha, wataka kula una janaba tawadha. Kwa hivyo kutawadha ni faida kubwa sana na silaha kubwa sana ambayo kwamba ametupatia Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini yetu, hasatan balaa nyingi. Masala ya wanawake kupatikana na mapepo na majini na manini, ni kuwa mtu hajitungi wakati gani afaa kutoka, hajitungi kukaa na udhu kila wakati, hata hasad hazikupati. Kwa hiyo ni mtu kila wakati una udhu, hata hasad na ambapo kwamba na njaa watakazofanyia na watu wasiokupenda hazikupati. Kwa hiyo unataka usipatikane na hasad, usipatikane na balaa zingine, jitunge kila wakati, uwe katika hali ya udhu, katika hali ya tahara. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akatuelezea katika hadithi, atuambia, walhamdulillahi tamla'u al-mizan, na kusema neno la alhamdulillah hujaza mizani. Tufahamu sisi siku ya kiyama, kwanza sisi Waislamu na Wakristo pia tuamini kuwa kuna kufufuliwa baada ya kufa. Baada sisi kufa usiko makaburini, kuna kufufuliwa, kuna yawmul ba'th, wenyewe sawa resurrection day ama life after death, kufufuliwa baada ya kufa. Kufufuliwa huku lengo kubwa ni kufanyiwa hisabu kulipo waliofanya mema kwa mema yao kwa pepo, na kulipo waliofanya mabaya kwa moto. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge sote na moto. Kwa hivyo siku hii ya hisabu, yaumul jaza, yaumul qiyama, kuna vitu ambavyo kama tumeelezewa katika sheria yetu vitakuja kuweko mbele yetu. Miongoni mwao ni sirat, kuwa kuna njia nyembamba tutapita sote kabla ya kuingia peponi. Miongoni mwao kuna birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo kwamba itakuwa yeye yuwanyosha watu kwa mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala turuzuku kunwa maji ya kutoka birika kama hilo, ambalo kwamba atakayekunwa maji hayo hatopata tena kiu maisha yake. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba tumeambiwa pia tusubiri siku ya kiyama ni mizani. Mizani kama hii ambayo kwamba ni mizani ya kupima amali za wanadamu, kupima mema na mabaya.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabla ya kuanza mizani, katika hadithi moja aliulizwa na mmoja katika maswahaba, ya Rasulullah, siku ya kiyama nikikutaka nitakupata wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, utanipata katika mizani. Ukinikosa katika mizani, akamwambia nikukosa, akamwambia ukinikosa katika mizani utanipata katika sirati, ukinikosa katika sirati utanipata katika birika, katika haud, birika lake ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko kunywesha umati wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hapo tapata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika siku ya kiyama utampata sehemu tatu kama hizi. Na tukitaamali, tukifikiria sehemu tatu kama hizi, Mtume sallallahu alayhi wasallam mtume hana hisabu anaofanyiwa kupimiwa mizani. Mtume katika sirati atapita kama umeme, zaidi ya umeme. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika birika, birika ni lake yeye, hana haja ya mtu kumpatia maji kama yale. Kwa hivyo ukitaamali utaona kwa mtume sehemu hizi yuko kwa kuhudumikia umati wake. Yeye aweza kwenda katika sehemu zake ambazo kwamba ameambiwa, yani maqam al-a'la ash-shafa'a, maqam al-mahmud, ambapo kwamba atapatiwa juu katika pepo kabisa, lakini hakuenda, akawa yeye yuko kwanza kuangalia umati wake katika mizani, aangalia nani ambaye kwamba amelemewa katika hisabu, ni mshufaie apate kupita kufaulu. Katika sirat aangalie nani ambaye kwamba yuadata hajiwezi, hajielewi, atafute njia ya kumboost, kumpata shafa'a apate kupita. Katika haudhi, katika birika, yuko kuangalia kunywesha umati wake, yeye pamoja na ahlu kisaa, Sayyidatina Fatima radhiyallahu anha, na Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, na Sayyidina al-Hasan wa Sayyidina al-Husayn radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo Mtume SAW amewaambia sahaba, utanipata katika mizani. Mizani kama hii, ulama watuambia amali zetu Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama atazifanya kama atazipa miili, yani ile amali, swala, somo, sadaqa, Qur'an na soma, Mola Subhanahu wa Ta'ala atazipa miili, kisha baada ya kupoa miili itawekwa katika mizani. Swala yako kama katika mizani, sadaqa yako, somo yako, na upande wa pili itawekwa madhambi yako utakayofanya kama binadamu, kisha utapimwa. Ikiwa upande wa mema itakuwa ni kumezidi, yani kumekuwa uzito zaidi kuliko upande wa mabaya, utakuwa ni mtu umeokoka, waingia peponi. Ikiwa mabaya yako ni mazito, nasema bismillahir rahmanir rahim, al-qari'a ma adraka ma al-qari'a, yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihn al-manfush, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Yule ambaye kwamba yani katika mizani yake yale yenye kupimwa mawazini yake yatakuwa ni mazito, basi yeye atakuwa fahuwa fi aishatin radhiya, atakuwa ni katika maisha yenye kuridhisha, ni katika mtoko wenye kufaulu katika kuyapona. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamia. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na moto. Ama ambaye kwamba yani mambo yake yatakuwa yani mema yake yatakuwa ni mepesi, mabaya yake ndio mazito, basi itakuwa ni mtu mwenye kuingia katika moto. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na atuhifadhi sote na moto. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhamdulillah tamlahu mizan. Neno la kutamka kusema alhamdulillah siku ya kiyama ikiletwa katika mizani yako, itakuwa yapatia uzito, yajaze ile mizani yako. Ile mizani yako neno la alhamdulillah itapatia uzito wa kujaza ile mizani. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tuwe ni wenye kuleta dhikri kwa wingi, kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neno la kusema kila saa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na hakuna ambaye kwamba aweza kusema alhamdulillah akawa ametekeleza haki ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali ile hamdi yako na kumshukuru Mola yataka shukrani tena, useme alhamdulillah ala an wafaqani an aqul alhamdulillah, yani yataka kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwafikia kumshukuru yeye, shukrani yako yataka shukrani. Kama vile alivyosema wengine, kwa istighfari yao yataka istighfar, yani mtu amtaka Mola msamaha, lakini kule kutaka kwake msamaha pia pataka kutaka msamaha, kwa sababu yeye pengine asema astaghfirullah huko ile Ramadhani, astaghfirullah huko yeye hata yani Mola Subhanahu wa Ta'ala hampiti kwenye bongo lake, yani astaghfirullah isema tu kwa mdomo. Kwa hivyo ile istighfari yake yataka istighfari nyingine.
na ndo ile sisi tunaposema alhamdulillah kumshukuru Mungu, hamdi yetu yataka hamdi zaidi pia kwa Mungu amekuwafikia kusema alhamdulillah, pia yataka shukrani kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam aendelea kutuambia wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani ma baina as-samaa'i wa al-ard au tamla'u ma baina as-samaa'i wa al-ard. Na hapa kutumia neno la au subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma baina as-samaa'i wa al-ard, hii hasima ndio mtume kwa amesema au. Hii ni yule aliyopokea hadithi, ana hakika amesikia tamla'ani ama amesikia tamla'u, ndio akasema tamla'ani au tamla'u. Yaani mtume huyu mwenye kupokea hadithi Abi Malik al-Harith hajui mtume amesema tamla'ani ama ametumia neno la tamla'u. Ndio katika kupokea ile hadithi akawa kutaka kuwa accurate akasema tamla'ani au tamla'u. Yaani mtume amesema moja katika haya mawili, tamla'ani ama tawasabu, shaka kwa mtume haifai sallallahu alaihi wasallam. Aliyotia shaka ni huyu aliyopokea hadithi, ana hakika hili neno ni tamla'ani ama ni tamla'u. Na hii yako matia funzo pia kwa masahaba, walikuwa wakijaribu kuwa very accurate kupokea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hawajisemei tu kitu kwa amesikia amedhania ni hivyo akasema. Mtume ametahadharisha man kadhaba alayya mutaammidan fala tabawwa maq'adahu 'ala an-nar au min an-nar, kwa amekwamba atanisemea mimi urongo kwa kusudi, basi ajiandalie makalio yake katika moto. Mola subhanahu wa ta'ala atuhifadhi atuokoe na moto. Kwa hiyo sahaba kama wakasema tamla'ani au tamla'u, yani mtume amesema imma, yani subhanallah alhamdulillah yote mawili haya yatajaza, ama subhanallah alhamdulillah tamla'u, yani kwa maana hichi kalima kimoja kitajaza mizani, yani kitajaza mabaina samaa na ardhi. Kwa maana lau ingekuwa subhanallah alhamdulillah imefanywa kama mwili, imepatiwa jisim, imepatiwa space, ikachukua mwili, imechukua mwili ikachukua space, ingejaza mabaina samaa na ardhi, yani ukubwa wake, fadhila yake, ukubwa wake ingejaza mabaina mbingu na ardhi. Kariwa nyingine mabaina samawati wal ardhi, kama kwamba ni pia nisfa, kama kwamba iko sawa zaidi. Subhanallah walhamdulillah tamla'ani mabaina samaa wal ardhi, mabaina samawati wal ardhi. Kusema subhanallah alhamdulillah hujaza, lau ingekuwa ni mwili ungejaza size yake ma baina samawati baina mbingu na ardhi ingetosheleza kujaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza hapa kama anavyosema hapo kunyuma, alhamdulillah yajaza mizani na subhanallah alhamdulillah yajaza baina mbingu na ardhi, kuonyesha kuwa kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala kuna fadhila nyingi, na binadamu atakaniwa katika kila wakati wake ajishughulishe na kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, hasatan dhikri kama hii subhanallah walhamdulillah ama subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Tume katika hadithi asema ilipokewa na Abi Hurairah radhiallahu anhu, man qala subhanallah bihamdihi fi kulli yawm 100 marra huttat khatayahu wa in kanat mithl zabadil bahr, ayote ambaye kwamba atakuwa akisema katika siku yake mara 100 nisema nini? Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Mara 100 atafutiwa madhambi yake, wingi utakaokuwa madhambi yake yote atafutiwa. Na hapa tunaposema madhambi kufutiwa katika kutawadha, madhambi kufutiwa katika kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, tunakusudia madhambi madogo madogo, madhambi ambayo kwamba hayataki specific tauba, lakini madhambi ambayo kwamba mdhulumu mtu lazima mrejeshe dhulma yake, madhambi makubwa makubwa ambayo kwamba utafanya yale lazima ulete tauba hasa utakie toba Mola subhanahu wa ta'ala na utie azma kuhudhuria. Lakini kila ukisikia kwa kitu fulani ukifanya wasamehewa madhambi yako yote, kitu fulani ukifanya madhambi mwaka mzima unaokuja utasamehewa, ni haya madhambi madogo madogo utakayofanya ndio utasamehewa, lakini madhambi makubwa lazima kuwe na toba hasa ambapo utarejea kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujihimize kwa siku kusema subhanallah bihamdihi mara 100, ukizidisha subhanallah bihamdihi subhanallahil azim ni zaidi bora zaidi kila siku mara 100, au subhanallah bihamdihi subhanallahil azim kisha mwisho ongeze astaghfirullah mara 100, kama wanavyoeleza mashaikh zetu ni kila siku asubuhi mara 100 na jioni mara 100, ina fadhila nyingi kubwa sana.
pia kusema subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar, yote haya ni katika kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, na mtu mdomo wake na ulimi wake anaposhughulisha kwa kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, kwanza anapata thawabu, pili umeukinga mdomo wako na kufanya mambo yasiyokuwa na maana, kusema urongo, kusengenya, kufanya unamima, yani kufanya fitinishaji. Kwa sababu kila ukishughulisha na khairi ya mdomo wako, kusoma Qur'ani, kusema subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, takuwa wewe umeupa kinga mdomo wako, madamu umeshughulisha na khairi, takuwa hakuna time ya kusema urongo, hakuna time ya kuzungumza ubuzi, hakuna time ya kusengenya, kwa sababu umeshughulisha. Lakini wengi tuingia katika umbea, usengenyaji, ufitinishaji, kwa sababu hatujashughulisha ulimi kwa mambo ya kheri, kusoma Qur'ani, kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala, ndio ikawa badili yake yakaingia mabaya ya kusengenya na kufuata udaku na umbea na mengine. Kwa hivyo tukithirishe kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema wasalatu nur, na swala ni mwangaza, kwa maana swala iliyokusanya nguzo zake ikatimia, ikakusanya sharti zake sahihi, ikakufanya sunna zake, na pamoja na adabu za swala kuwa na khushu' na hudhur, basi swala kama ile itakuwa ni nur kwa ule mtakuja mwenye kuswali swala kama ile, nuru kama ile katika kaburi lake, akiingia kaburini itamwangazia siku ya kiyama, itamwangazia. Mtume صلى الله عليه وسلم asema katika hadithi nyingine, bashiril mashahina fi dhulamil layli ila almasajid bin nurit tammi yawm alqiyama, wa bashirie wale wenye kutembea katika usiku wa giza kuenda katika swala katika misikiti, wa bashirie siku ya kiyama Mungu subhanahu wa ta'ala atawapatia nuru mwangaza, yani full ambao kwamba watakuwa waongozo ile mtu kuenda katika ahwali za siku ya kiyama. Kwa hivyo as-salatu nur, kwa maana swala ni mwangaza, na swala ni jambo muhimu sana katika dini. As-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din, swala ndio nguzo ya msingi katika dini. Swala ndio jambo la kwanza mtu kuhesabiwa siku ya kiyama. Ukifaulu swala zako mengine utafaulu. Kwa hivyo takani wa Muislamu ajihimize awe na bidii katika swala zake za faradhi, la siyama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine. Kuna watu ada yao wao ni kuswali Ramadhani mpaka Ramadhani. Mola subhanahu wa ta'ala ametufaradhisha swala tano kila siku, iwe ni Ramadhani, iwe ni Idi, iwe ni Juma, kila siku ni wajibu kwetu sisi kuswali swala tano. Kwa hivyo ni makosa mtu kuacha swala, na tariku swalati ni fasid, bali ulama wengine wasema mwenye kuacha swala ni kafiri, japokuwa sisi kwetu kwa mshafi mwenye kuacha swala ikiwa ameacha swala kwa kuwa yuipinga ile swala ni kafiri, lakini ikiwa yuacha swala ni mvivu hata kuswali, huyu ni fasid, afanya madhambi makubwa, atakaniwa haraka haraka nitatawuni. Kwa hivyo swala ni sababu ya mtu kupata nuru. Atuambia ulama katika baadhi ya waja wema wasema, man salla bil layli hasuna wajhu bin nahar, yule mwenye kuswali usiku qiyamul layl tahajjud, basi mwenye kukithirisha kuswali usiku Mola subhanahu wa ta'ala uso wake ung'arisha mchana, utaona mchana yuang'ara, ana nuru ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wale wenye kutaka kujirembesha paka ma makeup, paka wanaume wengine sio hizo, paka ma makeup na mapoda na manini, ukiwa wataka kung'ara kuonekana wapendeza, una nuru katika uso wako, kithirisha kuswali, usipoteze pesa za kwenda kufanya mengine ambayo kwamba itakuharibu na itakuletea madhara. Hivyo swala ni sababu ya mtu kupata nuru, na wasalla bil layli hasuna wajhu bin nahar, mwenye kuswali usiku uso wake utakuwa mzuri, utakuwa na urembo, utakuwa na uzuri katika mchana. Kwa hivyo ukiwa unataka siri ya urembo, swali usiku, waulize siri ya urembo. Siri ya urembo, swali usiku qiyamul layl, swali tahajjud, utapendeza mchana, utakuwa wang'ara. Uwe mwanamume utapendeza kwa inaofaa mwanamume kupendeza nayo, ukiwa mwanamke hata ukipaka poda kidogo utakuonekana mashallah unapendeza kwa mume wako. Mola sana kupendeza ni kwa mume wako, si kujitaka kupendeza kwa wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea katika hadithi akasema, wasadaqatu burhan,
na sadaqa, mtu kutoa sadaqa ni dalili ya imani yake. Kwa sababu mengi katika kufanya mwanadamu yale ya kutoa pesa ni mazito kwake. Kwa mtu swali utaswali. Mtu ambaye mtu soma Qur'an akasoma Qur'an. Kwaambia mtu fanya mema fulani akafanya, lakini anambia toa. Nafsi itakuwa nzito. Toa kadhaa na sadaqa hapa ima iwe ni sadaqa ile ya zaka ya wajibu ama sadaqa kwa maana yote ya wajibu na ile ya kwamba ya sunna. Sadaqa ni burhan kwa maana ni dalili ya mtu kwa imani yake na ameamini, yani iko strong sawa sawa. Ukitaka kumpima mtu imani yake mwangalie katika kutoa. Watu wengi wafanya mema mengi lakini wakati wa kutoa utaona mtu mzito nafsi yake. Utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala mambo yalifungamana na kutoa zaka, yalifungamana na kurithi mali ameagawanya mwenyewe katika Qur'ani. Sababu wajua binadamu wapenda kupa katika kutafuta mali na kutuma mali hata kama ni ya haramu atakayotumbua. Mtume SAW amesema as-sadaqatu burhan, kwa maana sadaqa ni dalili ya kuwa mtu imani yake imekamilika. Na sadaqa ina fadhila nyingi sana hasatan pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wana tabia zaka yao kuitoa Ramadhani, si makosa, lakini utoa zaka ujue zaka ina sharti zake, ina nguzo zake, yani ina mambo yake ambayo kwamba yani namna yake ya kutolewa. Uweze tu kusema fulani anadaini deni lake basi mnamdai na msamehe ni zaka. Hiyo msamehe ni sadaqa tulipatia, lakini haiwi kumsamehe kwa zaka. Una zaka wataka kutoa, ufai kumnulia mtu chakula, ameshika chakula hichi ni zaka yako. Toa pesa, mpatie mwenyewe, unataka kumpatia zaka yeye mwenyewe, anunue chakula, anunue nyumba, anunue anachotaka, lakini mpatie pesa yake mwenyewe afanye anachotaka. Na kutoa zaka utoe kwa njia ambayo kwamba yamridisha Mola. Wewe unapotoa watoa wampatia Mola wako. Na yule anayechukua yuachukua, si wewe unaitoa, anayempatia ni Mola wake. Mmoja katika watu wema alimwambia mtu kumpa sadaka, akamwambia khud la lak, chukua si chako wewe. Yule akamwambia lete la minka, lete na si kutoka kwako. Yaani wewe usinipa kwa kujaliba mimi nampatia Mungu, na mimi nachukua kwa hajatoka kwako, yatoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana shuhuri kuangalia ile nyama, kuangalia kihakika yatoka kwa nani. Unapotoa umwangalie yule anayepokea sadaka yako kuwa wampatia ni kama wampatia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na ta'dhima naye, kuwa na adab naye, kuwa na heshima naye, sio kumtweza, kumtukana. Panga laini vizuri, kama wewe una adabu moja hivi jokesho saa fulani. Yaani wafanya yule anachukua sadaka wamtweza, badala ya wewe ulikuwa umshukuru kwa amekubali kuchukua sadaka yako, amekufanyia fadhila, amekufanyia ihsani. Si wewe mwenye kutoa kwa una fadhila, yule anayechukua pia ana fadhila kwa wewe. Ingekuwa hakuna maskini wa kumpatia, ungempa nani sadaka yako? Kwa hivyo anayechukua sadaka yako wafaa umshukuru kwa Mungu amekujalia mahali ukaweza kumpatia kitu mtu akakupokelea. Kwa hivyo matajiri wenye kutoa tuwe na adabu na wenye kuwapatia. Si wapange watu foleni jua kali kisha mwisho shilingi 50-50 na wapige mapicha na watangaze. Yani kupiga picha na tangazo, ikiwa mtu umetoa sadaka, umetumwa, waitekeleza, waonyesha yule aliyekutuma, hiyo hakuna neno. Lakini wewe sadaka ni yako wewe. Watoa wala si kwa masala ya kuhimiza wenzako. Watoa waanika watu barabarani foleni ndefu, pengine watumia wakiambiwa boss washafika watu wangapi? Watatu, ngoja baki. Ngapi? 10. Ngoja mpaka ifike line ikuwa ndefu ndio uanze kutoa vya 50-50 tena wenyewe wengine vinchoka kutoa 50-50 zako na kuwatukane na kuwadhalilisha watu kama hao. Kwa hivyo unapotoa sadaka toa kwa ta'dhim. Sayyidatina Aisha radhiallahu anha alikuwa akitoa sadaka, akitoa dinari yake ya madirham yake, akipaka manukato, akisema akipamba kwa kuwa akipatia akipaka manukato mazuri, kwa sababu ajua yotoa yampatia fil hakika yeye ampatia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sadaka na adabu zake na fadhila zake, na mtu kutoa sadaka ni jambo jema sana. Na mtu unapotoa sadaka utoe na adabu, umheshimu anayempatia, anayepokea sadaka yako, usimdharau kwa kuwa ni maskini ukawa wewe wamdharau, mpatie heshima yake na kutakaniwa. Kutakaniwa kumshukuru kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akawa yeye apokea sadaka yako kama hii.
Na sadaka ni nzuri mtu kutoa kwa kujificha. Ulama wengi, wajawema wengi sana wakitoa sadaka yao kujificha. Bali wabewa, yani sadaka tu sir, tutfi uhala barrabu. Yani sadaka ya siri, ya ficha. Sadaka ya siri, uzima hasira za Mungu subhanahu wa ta'ala. Takani ya wanakutoa sadaka, ufanya bidii sana sadaka yako utoe kwa siri. Bali kuna wengine sadaka yao wakipatia wakipofu, kwa sababu ile kipofu hatojua aliyopatia nani. Wengine sadaka yao wakitafuta mahali ajua hapa maskini atamea sasa hivi akiweka ile chakula yake, chakula chake ama pesa yake akiweka pale, kwa sababu ajua hapa sasa hivi atapata maskini fulani. Na kuonyesha pia si makosa, yote ni nia yako. Watoa waonyesha kwa nia ya kumhimiza mwingine naye atoe. Watoa kuonyesha kwa nia ya kuonyesha uaminifu, pengine umetumwa ikabidi upige picha uweke na mapost na nini, kwa sababu wale kutuma waone kwa mali amana zao zimefika salama. Haya yote yategemea na nia yako. Ikiwa nia yako ni kujionyesha, imeenda haba mandhura. Lakini yote hayo, kila ikiwa siri, kila ikiwa watoa sadaka, yani kwa kujificha, ni bora zaidi. Ikiwa hakuna budi, fanya ya kujificha na fanya zingine kwa kuonyesha kwa nia ya kuhimiza wengine nao wapate kutoa. Kwa kweli wapo watu ambao kwamba wahimizika, wahamasika wakiona wenzao watoa, na wao pia wapata moyo kutoa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika hadithi akasema, wasabru ya, na subra ni mwangaza. Subra kwa mtu akipatikana na mtihani, Mungu subhanahu wa ta'ala akamwonja na mtihani wote, akawa yeye ni mwenye kusubiri katika mtihani kama ule, basi itakuwa subra kama ile itakuwa nuru kwake. Bali na subra, kuna subra kusubiri katika mtihani atakupa Mungu subhanahu wa ta'ala, kuna subra kusubiri katika kufanya taa, ile taa yenyewe kuifanya ataka subra. Kila siku utaswali tarawih, Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikianza ya tano, ya sita, utaanza kuchoka. Yataka subra kudumu katika dua yako, katika kuswali tarawih. Subra katika kudumu katika kusoma Qur'ani. Subra katika kudumu katika kutoa sadaqa. Yote yataka subra kudumu katika dua. Na kuna subra katika kuacha madhambi, kuacha maasi aliyokataza Mungu subhanahu wa ta'ala. Uwezi kila siku wewe kuacha kuangalia haramu, kila siku wewe uache kusema urongo. Yataka subra mpaka ufanye mujahada na subra kwa kujikataza kufanya makatazo ambayo kwamba Mungu subhanahu wa ta'ala alikukataza kufanya. Pia subra ya tatu, kwa subra wakati wa misiba ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala atakutia. Na subra ya kusubiri kwa maasi, yani fadhila yake ni zaidi kuliko subra ya kudumu katika taa. Kwa sababu katika taa waweza kupata watu wa kukupa moyo ukafanya na wao taa ile. Lakini katika kuacha maasi yataka imani, yataka subra ya kisawasawa. Mola subhanahu wa ta'ala atuwafikie kufanya kuwa na subra katika hali zetu zote. Subra katika nyumba yako, wewe na mtoto wako kuwa na subra kuwavumilia mtoto wako, si kila saa kuwapiga, kila saa kuwatukana. Subra nyumbani kwako, wewe na mke wako. Subra kama wewe ni mke, wewe na mume wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, yani katika subra kuvumilia, yani mtu hakuna ayo mamradi ayo marajuli sabara ala su'i khuluq imraatihi, mwanaume yoyote atakaye subiri, atakaye vumilia ubaya wa tabia ya mke wake, a'taahu Allah min al-ajri mithla ma a'ta Ayyub alayhi salam. Mwanaume yoyote, mume yoyote ambaye kwamba atavumilia maudhiko na mabaya ambayo kwamba amfanyia mke wake, basi Mola subhanahu wa ta'ala atampatia mema kama mema aliyompatia Sayyidina Ayyub, Nabii Ayyub alayhi salam, aliposubiria balaa yake, magonjwa yake aliyopawa, ile fadhila aliyopawa na thawabu aliyopawa, Mola atakupatia na wewe ukimsubiria mke wako anayekutesa, anayekufanya mabaya. Na si mke peke mwenye kutesa, mwanaume pia hutesa. Na vile vile ayuma mradi, mwanamke yote ambaye kwamba atavumilia tabia mbaya mume wake, ataa Allah min al-ajri mithla ma a'ta Asiya bint Muzahim. Mwanamke yote ambaye kwamba atavumilia ubaya na tabia mbaya ambayo kwamba amfanyia, matendo mabaya mume wake anamfanyia, akivumilia, Mola subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa fadhila alizolipwa mwanamke wa Firaun Asiya. Na hapa tukiangalia wakati tunaoishi, reality tunaoishi, ikiwa katika nyumba, ikiwa mume na mke, akiwa mwenye ubaya ni mume, kwa wingi mke huvumilia.
yani ile ndoa ita succeed kwa nisba kubwa ikiwa yule mwenye ubaya ni mwanamume. Kwa wengi mwanamke atavumilia yani mwanamume ambaye baba ni mbaya. Lakini mwanamume ambaye ni yeye ikiwa yeye ndo mzuri si rahisi kumvumilia mwanamke mbaya. Kwa wengi utaona ataenda kumwacha ataangalia mwingine. Lakini mwanamke kwa wingi utaona mwanamke mume wake ni mlevi, ni mlaji marungi, ni mbaya, afanya kadha, hamletei pesa za nyumbani, hafanyi matumizi. Lakini vile vile maskina na ile kwa na mimi na mume basi hata kama mume jina tu, hata kama anaye, hata kama majina naye anaye. Atavumilia, atotaka talaka, hata kama atasema niache kisha atakwambia nirejee ama atakwambia basi usiniache tena. Yaani kwa wingi mwanamke huvumilia ubaya mume wake. Lakini wanaume wachache wenye kuvumilia ubaya wa wake zao. Siku hizi imekuwa watu wa insight. Mwanamke zamani alikuwa na subra zaidi. Kwa hasa wanao subra wanawake. Lakini sasa insight imekuwa ni nyingi. Mtu akionekana mume wake kidogo na makosa, mwambie kuache kwa mume peke yake au mwambie kadha. Yaani wanawake wa insight wanawake wenzao kutaka talaka kwa mume zao. Na wanaume pia nao wa insight wanaume wenzao kuacha wake zao. Mwambie badili ya mke ni mke, yaani muache utafute mwingine. La, natakana katika ndoa kuwe na subra, kuwe na husnudhan, kupeana yaani nafasi. Mwenzako ni binadamu, hakuna ambaye hakosei. Ikiwa ni mke wako akosea, mpe udhuru. Na ikiwa ni mume wako naye akosea, na wewe mpe udhuru. Uvumiliane, sababu Mtume asema as-sabr biha, subra ni mwangaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelea katika hadithi alisema, wal Qur'anu hujjatun laka aw alayk. Na Qur'ani ambayo kwamba tunayo, Qur'ani kama hii, aidha itakuwa ni hoja juu yako ama tuseme itakuwa ni hoja kwa wewe, itakutetea. Qur'ani na amali zote, ukiingia kaburini siku ya kiyama, zile amali zitazungumza ya Allah fulani kwa hakika akifanya kadha, fulani akifanya kadha. Na vile vile Qur'ani siku ya kiyama itakuja, itakuwa na maumbile, itapawa mwili, itasema ya Allah fulani akisoma, fulani akitunga maamrisho yangu, akiacha makatazo yangu. Yani itakuwa ni kama wakili wako akikutetea, akikutolea ushahidi, akisema ya Allah fulani alikuwa akisoma Qur'an, amenihifadhi na akanihifadhi maamrisho yangu na akakataza makatazo yangu. Ama Qur'ani itakuwa ni hoja juu yako, kwa maana itakutolea ushahidi against yako wewe. Yaani itakuja siku ya kiyama, ya Allah fulani alikuwa niko nyumbani kwake, alikuwa hanifungui hata Ramadhani haniangalii. Ya Allah fulani kwa amenihifadhi tu, lakini hafatwa yale maamrisho yangu yote hayafanyi. Nikisema watu wasema urongo, yeye hajali. Watu wasizini, yeye hajali. Kwa maana kuwa wewe umehifadhi Qur'ani kama memory card, lakini huyafuati maamrisho yake wala huwazi maamrisho yake. Kwa hivyo Qur'ani siku ya kiyama, imma ni hujjatun laka au hujjatun alayka. Imma ni ushahidi, utatoka ushahidi kukutetea, ama itatoka ushahidi against yako wewe kushtaki mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni ya wale ambao kwamba Qur'ani inatoka ushahidi kuwatetea mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala asijalie Qur'ani kuwa ni adui yetu kutupelea ushahidi against sisi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile amali zote nyingine siku ya kiyama huja kumtolea ushahidi yule mja aliyofanya ile amali. Na kaburini hata ukitaka kuadhibiwa, ikiwa ni mtu wa Qur'ani, Qur'ani itakuja kama kinga. Usimwadhibu huyu kwa kinisoma, usimwadhibu huyu kwa akinisikiza sana, usimwadhibu huyu kwa akimtazama sana, kwa sababu hata kuangalia Qur'ani ni fadhila. Kutizama Qur'ani ni thawabu. Kusikiza Qur'ani ni fadhila. Ikiwa ni mwanamke kwenye haidhi siku ya Ramadhani huwezi kusoma Qur'ani, sikiza Qur'ani. Hakuna la kukataza kusikiza Qur'ani ikiwa ni katika mtana wa Ramadhani ama katika haidhi yako ama katika nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam endelea katika hadithi akisema, kullu nnasi yaghdu, watu wote wainuka asubuhi waenda katika mambo yao wakitafuta shughuli zao, fabai'u nafsa, yuko ambaye kwamba yeye ata ni katika ile siku yake atakapoamka atainunua nafsi yake, kwa maana fani famu'tiquha, yani atajihifadhi na mabaya. Anapoamka asubuhi kuenda katika shughuli zake, atatafuta mambo ya halali, mambo yanayofaa kufanywa, hafanyi ya haramu, hafanyi madhambi, atajihifadhi nafsi yake, itakuwa famu'tiquha, ataiokoa nafsi yake kutokana na moto.
mwingine au mubiqha, au mwingine atakuwa yeye ni mwenye kuipoteza nafsi yake katika kuingiza katika adhabu, katika kufanya maasi, kufanya katika mambo mabaya, itakuwa yampelekea yeye kuadhibiwa na kupata mambo mabaya mabaya. Kwa hivyo atakaniwa asubuhi ukiamka, unapokwenda katika shughuli zako, ujue aidha waiokoa nafsi yako na moto, na aidha waipoteza nafsi yako, waiangusha nafsi yako katika moto. Na mambo hapo kwamba yamsaidia mtu kuokolewa na moto ni mengi. Humo za Ramadhani tuambiwa kila usiku Mola Subhanahu wa Ta'ala huokoa watu 600,000 na moto, katika riwaya nyingine watu 1,000,000. Tufanye mambo kwamba yatatukaribisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatatupatia sababu za kupata kuokolewa na moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, atakayesema anapoamka asubuhi, Allahumma inni asbahtu ushhidu wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a qalbika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika wa anna sayyidana Muhammadan 'abduka wa rasuluka. Mtu akisema dua kama hii mara moja, ataka Allahu rub'ahu minan nar, Mola Subhanahu wa Ta'ala humwokoa robo yake yeye, yani kiwa mwanadamu tamgawanya 4 parts, one of 4 ndio kuolewa na moto. Akisema mara mbili nusu yake, mara tatu mara yani thulu yani robo tatu zake, akisema mara nne basi mwili wake wote utaokolewa na moto. Dua kama hii takana Muislamu asubuhi asome mara nne na jioni asome mara nne. Asubuhi asema Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna sayyidana Muhammadan 'abduka wa rasuluka. Jioni atasema Allahumma inni amsaytu ushhiduka, mpaka mwisho wake mara nne. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni ya wale ambao kwamba wataokolewa na moto, atujalie wale ambao kwamba watachunga yani kutahara, watachunga udhu, watahifadhi wakati wote wa ibada udhu, atujalie waje kukithirisha dhikri, kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mola na kusema subhanallah, kusema subhanallah alhamdulillah, atujalie waje kuhifadhi swala, atujalie wenye kutoa sadaqa ya zaka ya wajibu na ya sunna, atujalie waje subra wakati wa mtihani, atujalie wenye Qur'ani itakuwa ni kuwatetea siku ya kiyama, asitujalie Qur'ani kuwa ni adui yetu siku ya kiyama, atujalie wenye kuamka asubuhi na kuziokoa nafsi zetu na moto. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Na sahaba kama huwa walipokea hadithi kama hii, alikufa mwaka wa 18 baada hijra, wakati wa khilafa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, na alikufa kwa maradhi ya taun, maradhi yani virus iliyoenea wakati wa Sayyidina Umar, na imeua masahaba wengi, miongoni mwao kuna Sayyidina Muadh bin Jabal na Sayyidina Abu Ubayd bin Jarrah na wengine wote ambao masahaba watukufu wamekufa na maradhi kama haya. Kwa hivyo kufa na maradhi mabaya si alama kuwa mtu ni mbaya. Masahaba wakubwa wamekufa na maradhi kama haya taun, bali tunaambiwa na kufa na maradhi kama haya ni kama amekufa shahidi. Kwa hivyo katika virus sisi tuliyoko nao sasa COVID-19, anayekufa na maradhi kama haya si aibu wala si kuwa ni alama mbaya, ni alama kuwapendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe unayepatikana na mtihani kama huo, uwe na subra, ufanye ihtisab kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah al-'azim al-halim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.